maambukizo virusi vya korona kutoka kwa sampuli 6,357 zilizopimwa chini ya masaa 24 yaliyopita. Kiwango cha maambukizi sasa ni 8.8% na jumla ya maambukizi ya korona ni 1,184,161. Hata hivyo, wagonjwa 296 walipona korona na sasa jumla ya waliopona ni 125,684. Wagonjwa 13 walifariki na hivyo kuongeza orodha ya waliofariki kuwa 3,684. Na sasa mtazamaji, ninaelekea mapumzikoni nikirejea.